Kwanza nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa Ongata Rongai. Ndio mara yangu ya kwanza kufika hapa baada ya uchaguzi. Wacha nichukue nafasi hii, watu wa Ongata Rongai, niseme asante sana kwa kura zenu. Nyinyi watu ni watu wa ajabu sana. Yaani hadi mmemfanya mpaka hustler akawa president. So mimi nawashukuru sana, na mimi nataka niwahakikishie ile sehemu lazima mimi nifanye, nitafanya. Sawa sawa. Nilikuwa nimetembea hapa kwenu leo kwa sababu tuko na ile mpango niliwaambia. Niliwaambia mambo ya low cost housing. Na niliwaambia mpango ya kujenga manyumba itatusaidia kupanga ajira ya hawa vijana, na jambo la pili kuhakikisha ya kwamba hata mama mboga na bodaboda wanaweza kuwa home owners katika taifa letu. Unanielewa? Ninyi mnanielewa? Hapa kwenu hapa tumekuja hiyo mpango kwa sababu tunataka wale private developers wajue ya kwamba tuko na nafasi ya kufanya kazi na wao ili watu tusaidiane kuhakikisha ya kwamba Wakenya wako na manyumba ambayo watu wa chini wanaweza kuzinunua, na tutapanga mortgage ambayo itafanya mtu wa shilingi 5,000 kila mwezi awe na nyumba ambayo anaishi. Baada ya miaka 15-20 hiyo nyumba inakuwa yake. Ninyi mnanielewa? Na vile niliwaambia, hiyo program nimeanza. I have started that program. Na mimi nimekubaliana ya kwamba mambo matatu: tutatoa ardhi kama serikali, tutaweka infrastructure, na tutatafuta wale ambao watajengea hiyo manyumba, na mimi nitawapangia pesa ambayo mtatumia kununua hizo manyumba. Mortgage, naelewa? Mortgage, utakuwa na nyumba ya mortgage ya shilingi 5,000, mortgage ya shilingi 10,000 kila mwezi, na hiyo nyumba baada ya miaka 15-20 inakuwa nyumba yako. That is where the place we are going. Na katika kujenga hizo manyumba tumesema tunajenga nyumba 200,000 kila mwaka, na hizo nyumba 200,000 kila mwaka itatupatia ajira ya vijana karibu milioni 2 ama milioni 3 kila mwaka. Vijana waweze kupata ajira, wajisukume na wajiendeshe, watwende mbele. Ninyi mnanielewa? Tayari bado tuko na shida ya matatizo ya gharama ya maisha, si ni kweli? Bunga inatuletea shida, mambo ile ingine inatuletea shida. Namna hiyo. Na mimi nataka niwaambie vile niliwaambia wakati tulisimama hapa. Nimeanza mpango ya kusaidia wakulima wetu. Tayari tumewapatia mbolea mifuko milioni 1 na laki 4. Saa hizi mimi napanga gunia zingine milioni 6 ya wakulima wetu ndio waweze kutuzalishia chakula. Chakula ifike hapa kwa bei nafuu, tuanze kupunguza gharama ya maisha katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Mimi nafikia wale jamaa wa upinzani wanaanza kuniletea mimi kelele. Kazi waliharibu kwa miaka 5, wanipatie nafasi nitatue matatizo yao. Wote mabelele, ama namna gani? Si wao ndio walitusukuma mpaka unga ikafika shilingi 200. Kwanza wanyamaze kwanza bana, watulize bogi. Ama ni aje bwana? Namna hiyo. Watulize bogi, waache makelele. Kwa sababu wao ndio walitufikisha hapa. Nimeanza safari ya kupunguza gharama ya maisha. Watulize bogi, ama namna gani? Hapa Rongai tulikubaliana na nyinyi hamuna maji ya kutosha. Si ni kweli? Maji ni kidogo hapa Rongai. Tayari nimeenda kupanga na watu wa Ardhi Water. Kuna mpango ya maji inaitwa Northern Collector. Unanielewa? Nimeweka tayari pesa, na hiyo mfereji itafika hapa kwenu. Mnipatie miezi 4 peke yake, mtakuwa na maji ya kutosha hapa. Si mimi nitapitia hapa mtaniuliza? Unipatie 4 months maji mtakuwa naye hapa Rongai ya mtoto. Ninyi mnanielewa? Mimi najua vile vile hatuna sewage hapa Ongata Rongai, sindio? Hiyo mpango ya sewage tayari nimeanzisha, kwa sababu mji wa Rongai, mji wa Kiserian, mji wa Ngong lazima tuweke sewage system ndio iwe city, niwache kuwa kama kijiji. Tunamna hiyo. Na tuko na hii mambo ya barabara hapa, tulikubaliana barabara ya kwenda mpaka Nazarene University, barabara mpaka inafika pale. Ni kweli. Hiyo barabara nitaishughulikia. Unanielewa? Hiyo barabara nitaishughulikia. Na hiyo barabara mimi naelewa, hata sihitaji kuelezwa. I know. Tunaelewana? Tuko pamoja? Vile vile hapa Ongata Rongai mimi naelewa ya kwamba kuna mambo mengine ambayo lazima tuyashughulikie, hasa wale wanaenda kufanya kazi kule Nairobi. Iko na msongamano mkubwa sana wa jam. Watu wanatumia 2-3 hours kufika Nairobi. Ni kweli? Ni kweli? Na tulikubaliana na nyinyi hiyo jambo lazima nitatue. Nini mnanielewa? Unajua hata mimi ni mmoja Rongai hapa. Uko na habari? Hata kama hamna habari na mtazari amjapata. So, hii mambo ya jam hapa lazima tushughulikie. Niko na mpango mbili, mnipatie tu nafasi kidogo. Either tufanye dual carriageway number 1 na tuweke pia reli hapa, ili tunaweza kutumia reli kutoka hapa kwenda Nairobi na kurudi kila asubuhi, jioni, mchana, ili tuwe na light rail ya kukuja Ongata Rongai kwenda Kiserian na kuungana mpaka kule Ngong. Ndio kwa sababu hii Kajado, especially Rongai, especially hapa Ngong na hapa Kiserian, ni bedroom ya watu wa Nairobi. Ni kweli? Ama ni aje Rongai? Tuko pamoja? Tuko pamoja, sio? Sasa mimi nauliza nyinyi, tunatembea hiyo barabara pamoja, sio? Alafu sasa, si niliwaambia mambo ya hustler fund? Nimesema tarehe 1 Disemba, wewe jipange kwa simu yako, utakuwa unapata. Ndio. Sasa ile hawa watu wamekuwa wakitulipisha sijui 200% per month ama per year. Sasa tutalete mpaka ikuje below 10% per year. Nini mnanielewa? Na msikize vizuri. Unajua lazima tujipange leo na tujipange kesho. Kwa hiyo hustler fund tutateremusha ile interest ikuje mpaka less than 10% per year. Na hapo ndani, wakati unafanya hiyo biashara yako, tutakusaidia ndani ya hustler fund, utakuwa na savings ambayo unaweza kuweka kando hapo. Biashara yako ikienda kombo, baada ya miaka 2-3 unaweza kuchukua hiyo pesa ukainua naye biashara yako. Mambo ikienda mzuri, wewe ukienda retire, tukupatie pension katika hiyo mpango ya hustler fund. Ninyi mnanielewa? Tunaelewana jamani Rongai? Muko tayari tupange hii dunia pamoja? Mtanisaidia tupange hii dunia pamoja? Na mimi nimejitolea kufa kupona mpaka tubadilishe hii nchi pamoja na nyinyi. Tunaelewana jamani? Mimi nataka niwashukuru sana kwa kuwa na imani. Na vile mimi mliniamini na mimi nawaamini mpaka hii dunia tuibadilishe. Kwa hivyo Ongata Rongai nimefurahi sana. Asanteni sana kwa kunikaribisha hapa nyumbani. Sitaenda muda mrefu, nitarudi tena alafu tutajipanga pamoja na nyinyi. Asanteni sana. Mwadani ya mura.